ngoja leo nije nione milio ya kifipa leo. Nimebadilisha kademu ka kifipa leo. Leo nataka nije nisikie. Sijasikia mimi. Nataka nije nione miundo leo. Ni enjoy na mimi tuone. Milio ya kifipa nasikia wafipa. Yaani wafipa ni hatari yani. Kwa kitanda changu kikalegea nigea. Hamna. Yaani subiri hapo. Baby, you go to Gang Dong too. Nah, baby. Nah, okay, nah, baby. No, don't go to Gang Dong too, baby. Until you go to Gang Dong. I said, baby, you go to Gang Dong. Miss Dia. Yeah. You go to Gang Dong. Gang Dong. Go to Gang Dong. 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 Hello? Hey, Leo. Masauti, upo kijiweni hapo? Upo kijiweni? Ah, basi fanya hivi. Nenda pale kwa nani, kwa kanyokola pale, klabu. Kanyokola klabu pale. Nichukulie vinywaji, chukua keivanti kubwa. Na valu moja, kiwingu, na nadili nyagi kubwa ile moja, sawa? Eee, niletee hapa chapu. Nile ino moja moja, au sinakuwa? Aa, hapo wee, leta tu kwa zote. Chapu sasa, so nabia tena pikipiki ili alibika njiani. Aina nama kai? Hapo. Bele. Kuna magiza vinywaji vibaya. Vibaya? Mimi situmiagi hivyo. Unatumia nini? Mimi natumiaga ambege. Kuna vile vya kukamua, vile unavikamua. Kuna vile common za kwenye mabomboni au nini ulanzi. Mimi ndo pombe ninazotumia, sasa pombe gani zoagiza? Mbona sikuelewi? Wewe unajua mbona unanichefua, yani najisikia kichefuchefu hapa saizi. Makubwa. Sasa mimi nakuchefua nini nakwambia kitu cha kutumia? Wewe mchafu eh? Eo na nijisikia kichefuchefu, toka. Si wanaume wengine bwana. Toka. Bora tu leo mbele yao, yobe toka nje. Wanaume wengine si milioni kwani hela. Kwani ya serikali ni wa kubaki kwa kadaza mambo. Unataka ndo nini? Ka. Yaani mwanamke wa kifipa si tokuja kutongoza tena. Mwanamke wa kifipa. Wewe unatumia matatapu gongo. Ah, leo mwisho. Abda. Si tokuja kutumia tena. Wi. Ameniuzi sana. Yaani ameniuzi sana. Wewe tunatumia mataptabu, machicha yani machicha. Ndio maana asilimia nyingi ya wanawake wa kifipa unakuta mtoto anazaliwa na dalili na machunusi, chunusi. Na hisi ni hayo mataptabu ya machicha hayo ya ovyo. Lo. Mwanamke gani mzuri afu mshamba? Mzuri hivyo unakuwa mshamba. La. I say, tena toka kabisa nisije nikakukuta na hapo nje. Nakupiga vibao. Allah. Allah.